Mjomba. Ah, ile ya mwaka mpya kwanza. Aisee, safi mjomba. Maisha nyumbani yanasonga. Sio mbaya, ni mazuri. Sasa mjomba, ingia tu dukani. Sajo. Mwenye duka. Mwenye duka mteja wangu mkubwa wa bidhaa moja tu. Eh? Vipi, leo unataka bidhaa gani? Maki wewe umeshazoea kuja hapo unataka vumbi la Kongo au kondomu? Usianze kunianza kunitoa. Niambie ukweli. Nataka leo bidhaa gani? Maki umleo da kwenda kule zote nimepanga. Nini? Ndugu yangu. Unajiona? Huyu tena huyu. Ah, mjomba. Ndio mteja wangu mkubwa hapa na nile hapa Mbezi. Mjomba, huyu mimi nitakusaidia nini? Anatumia kondomu kama zote. Afu mademu wote afu mimi namkubali. Afu kakiduka liko nyoka. Anawateka jamani huyu. Kondo hivyo. Kila aina ya kondo unazozisikia dai. Jemedali huyu hapa natijua. Na kama vipi? Anaweza kukusaidia akakutajia hata majina mawili matatu anazotumia. Mjomba. Hivi vitu vitakusaidia nini? Ujue mjomba mimi ni mteja wake mkubwa sana na si mteja wangu wa kondomu. Kwa nini? Mjomba. Yaani kuzunguka kote huku kumbe ndio kuja kuchukua eh? Vumbi la kondomu au kondomu? Vumbi kupe. Mjomba. Oya. Nyonga kupe. Nyonga kuhudumia. Kakata. Twende wewe ngakupe kondomu. Anajitahidi kujilinda mjomba wangu yule. Twende kanipa hata mbili. Hata mbili, yes. Ha ha ha!